The late Tanzanian President John Pombe Magufuli was known for his ability to motivate millions with his words and quotes. Magufuli, who died Wednesday, leaves behind inspiring words of wisdom, unity, peace, and humor. The late, nicknamed Bulldozer, in 2019 made fun of COVID-19 testing facilities. At one time, he claimed even Popo had tested positive for the virus. I wish ningemona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze hadharani. Tulichukua sampo za mbuzi, tukachukua sampo za kondoo, tukachukua sampo za papai, tukachukua sampo za oili ya gari, na sampo za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sampo ya oil kwa mfano iliyotoka kwa gari tulilipa jina ya Jabiri Hamza, ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne, miaka 26, female. Papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Hili menigusa kutoka moyoni. Nitatoa tausi wane, watapelekwa Kenya kwa mheshimiwa Kenyatta, na nina uhakika baada ya miaka kadhaa watazaa. Watakapozaa wale wana atanirudishia. Wale wengine watabaki kuleta janja na tumbua. Ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni. Ili kusudi mradi huu akaukague vizuri, atachukua hatua. Ndio maana nimeamua nisimame hapa, tunamaliza yote kwa pamoja, kwa sababu ningepitiliza hili swala lisingeshughulikiwa. Zege hairali. Wimbo jiwa mwimbaji nani kule, nafikiri sauti soro, sijui sauti nani, anasema wao wakifunika wengine wanafunua, tukifunika tunafungua. Wao they always tusiogope, siku moja tutakufa, hata mimi nitakufa. Kutokana na alicho wakipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.